Jua lilikuwa limezama nyuma ya milima, anga likichukua rangi ya machweo ya waridi na dhahabu. Katika gereza la kiboko, lenye kuta nene za zege na milango mizito ya chuma, maisha yaliendelea kama kawaida kwa wafungwa waliokata tamaa. Lakini kwa Nasra, gereza halikuwa tu mahali pa maumivu, bali pia pahali ambapo moyo wake ulianza kupenda. Alikuwa msichana wa miaka 25, mwenye uso wa upole na macho yenye huzuni iliyofichwa ndani yake. Kila siku ya Jumatano na Jumamosi alifika gerezani kumtembelea Karim, mwanaume aliyempenda kwa moyo wake wote. Karim alikuwa mfungwa wa kifungo cha miaka 10 kwa kosa ambalo wengi walijua hakuwa na hatia. Nasra alikutana na Karim miaka 2 iliyopita akiwa bado mchanga kimaisha. Alipokuwa akifanya kazi kama katibu wa wakili mmoja, alihusika katika kesi ya Karim. Aliposikiliza ushahidi na kuona namna ambavyo ushahidi wa Karim ulipuuzwa, moyo wake ulianza kumwonea huruma. Baada ya kesi kumalizika na hukumu kutolewa, Nasra hakupumzika, alianza kumtembelea gerezani, akimletea vitabu, chakula na faraja. Kadri miezi ilivyopita, urafiki wao ulikuwa na kugeuka upendo wa kweli. Karim alikuwa mzungumzaji mzuri, mwenye hekima na aliyejaa matumaini hata katika giza la gereza. Aliandika barua ndefu za mapenzi kwa Nasra, akimsimulia ndoto zake za uhuru na maisha mazuri walioweza kuwa nayo pamoja. Lakini upendo wao haukuwa na baraka za jamii. Wazazi wa Nasra walipogundua kwamba binti yao anapenda mfungwa, walimkemea vikali. Utajidhalilisha, Nasra. Unawezaje kupenda mtu aliyeko gerezani? Mama yake alilia. Lakini Nasra hakusikia. Upendo wake kwa Karim ulikuwa wa dhati na usioyumba. Siku moja, wakati wa kutembelea, Nasra alifika akiwa na machozi. Alimshika mkono Karim kupitia nondo za chuma na kumwambia, nimechoka kuishi bila wewe. Nataka tufunge ndoa. Karim alimtazama kwa mshangao, kisha akatabasamu kwa uchungu. Nasra, maisha yangu yako hapa. Utakubali kufunga ndoa na mtu ambaye hajui lini ataweza kuwa huru? Ndiyo, Nasra alijibu bila kusita. Hapo ndipo mapambano halisi yalianza. Serikali haikuruhusu ndoa ya mfungwa bila vikwazo, lakini Nasra hakukata tamaa. Alitembelea mawakili, alisaini hati za maombi na baada ya miezi 4 alifanikiwa. Ndani ya ukumbi mdogo wa gereza, mbele ya mashahidi wachache, Nasra na Karim walifunga ndoa. Lakini ndoa yao haikupita bila majaribu. Mwaka mmoja baada ya harusi yao, ushahidi mpya ulitokea, ulikataa madai yaliyomfunga Karim, na kesi yake ilifunguliwa upya. Hatimaye, Karim aliachiliwa huru. Siku aliyotoka gerezani, Nasra alikuwepo, akiwa amevaa gauni jekundu, macho yake yaking'aa kwa machozi ya furaha. Alimkimbilia Karim, wakikumbatiana kwa nguvu. Sasa hatuna tena vizuizi, Karim alimnong'oneza. Nasra alitabasamu na kumwambia kwa sauti ya uchokozi, nimekumisi sana mume wangu. Karim alitabasamu na kumwambia kuwa asiwe na wasiwasi, wapo pamoja sasa, kila kitu kitakuwa sawa. Walitembea pamoja kuelekea maisha mapya, yakiongozwa na upendo ulioshinda hata kuta nene za gereza.